wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Lolote litakalotokea, na mimi nilizaliwa na Mungu kutoka mbinguni, nitajua la kufanya. Yule aliyegusa ule mwili, hakika kwa jina la Yesu na yeye atakufa. Karibu katika kituo hichi msikilizaji, niweze kukufahamisha yaliyotendeka siku ya leo, na pia nihakikishe kwamba tunachanganua zaidi na tunapata kuelewa kwa kina kwamba kipi ndio kinachoweza kutokea haswa. Sasa msikilizaji, kuna muibuko wa taarifa za Humphrey Polepole ambaye miezi kadhaa iliyoweza kupita alisemekana kupotea nyumbani kwake, kisha taarifa zingine zikaripoti kwamba aliweza kutekwa na watu wasiojulikana. Taarifa hizo zikaweza kudhibitishwa na polisi baada ya polisi kusema kwamba jeshi la polisi walitoa taarifa kwamba wanaendelea kumsubiri kuripoti kituoni kutokana na kosa la jinai. Kipindi ambapo bwana Polepole anapotea ama anapotezwa, alikuwa anakabiliwa na kosa la jinai ambalo alitakiwa kwamba aweze kuripoti kituoni kwa mujibu wa barua aliyoweza kuandikiwa, ili apate kujibu ama kujitetea kuhusu kesi ya makosa ya jinai. Sasa msikilizaji, familia ya Humphrey Polepole ndio iliweza kutoa taarifa za kutekwa kwake na kuzisambaza katika mtandao. Kisha umma ukaweza kujua kuhusu kutekwa kwake bwana Humphrey Polepole. Taarifa iliyoweza kuitoa familia ya Humphrey ni kwamba alivamiwa na kutekwa akiwa nyumbani kwake. Familia ilithibitisha kupatikana kwa damu nyingi katika sehemu aliyoweza kutekwa bwana Polepole. Na taarifa hizi msikilizaji zimeibuka siku ya leo baada ya familia ya bwana Humphrey kuzuru eneo alipoweza kutekewa bwana Humphrey Polepole na kushuhudia hali ilivyokuwa katika eneo hilo. Wamedhibitisha upatikanaji wa damu na muonekano wa kuonyesha kwamba kulikuwa kitu kama vita ama shambulio kipindi cha kutekwa kwa bwana Polepole. Mama yake mzazi amepata kuzungumza na ameitoa taarifa yake kwamba angependa kurudishiwa mwanawe akiwa buheri wa afya, lakini pia ameweza kulaani yeyote
ambaye atakuwa ameinua mkono wake kumdhuru mtoto wake Bwana Humphrey Polepole. Kwa jina mimi naitwa Mama Polepole, mamake na Humphrey Polepole. Mimi naomba mwanangu huko aliko wanirudishie mwanangu, kama na makosa kama alivyosema wakili, basi wamwachie ashitakiwe. Kwani wangapi wanahukumiwa? Wamwachie mwanangu, nateseka mimi. Vile ndiye ilikuwa chakula changu. Sina mtu wa kunihemelea. Wanatuambia tusomeshe watoto ili watoto waje kutusaidia wazazi. Imetokana na atalipa kodi. Ni nyumba ambayo alikuwa amepanga. Ni nyumba aliyokuwa amepanga. Sina mtu wa kulipa kodi. Mimi mama yake ni maskini wa kutupa. Mimi ni mkulima tu. Nilipoona Humphrey amefikia hatua, nilimshukuru Mungu kuweka tena kumkamatia ndani ya nyumba na kumpiga. Hivi najua ya kwamba huko alipo si mzima hata kidogo. Maana nimekuta damu sio za kawaida. Ni hilo tu watu wa Mungu. Wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Lolote litakalotokea, na mimi nilizaliwa na Mungu kutoka mbinguni. Nitajua la kufanya. Yule aliyegusa ule mwili, hakika kwa jina la Yesu na yeye atakufa. Sasa msikilizaji, mamake mzazi amesema kwamba arudishwe. Ina maana anajua ambaye anamuongelesha hapa. Lakini pia msikilizaji, Bwana Humphrey alikuwa ameshtakiwa kwa kosa la jinai ambalo aliweza kutakiwa kwenda kuripoti kwenye polisi ili aweze kuchunguzwa zaidi na aweze kujitetea kutokana na kesi hiyo. Sasa mpaka kipindi amepotea halikuwa hajafanya hivyo, hajafika katika kituo cha polisi. Lakini pia unavyomjua msikilizaji, Bwana Polepole alichukua nafasi ya kwanza katika kuikosoa serikali ya Tanzania, katika kuwakosoa viongozi wakuu nchini Tanzania, hasa viongozi wa chama cha CCM. Polepole alisimamia ukweli wa mwananchi na akahakikisha kwamba ananyoosha kidole kwa yeyote yule ambaye hakutenda haki kwa wananchi. Na mpaka siku yake ya kutekwa alikuwa ameanza kulimbikiziwa makosa. La kwanza hilo la jinai, la pili la kimitandao, kisha akatakiwa kujiwasilisha kwa ofisi ya mkurugenzi wa uchunguzi ili aweze kujitetea kutokana na makosa aliyoweza kushtakiwa. Kabla hajaweza kufanya hivyo, akaweza kupotezwa. Inasemekana aliweza kutekwa na watu wasiojulikana. Kisha ripoti hiyo ikawa hivyo na mambo yake ikaisha hivyo. Lakini msikilizaji, familia ya Bwana Polepole imeweza kuibuka siku ya leo. Wameachia taarifa. Mamake mzazi kwa uchungu mno ameweza kuwasihi wale wote ambao watakuwa wamemshikilia mtoto wake waweze kumwachia huru na aweze kumwona. Lakini kwa uchungu ameacha mfano wa laana kwa yeyote ambaye atakuwa ameonyesha nia ya kumdhuru Bwana Humphrey Polepole. Sasa tuanze kwanza huku juu. Sasa kwa mfano hivi yeye anasema wamekuja kuzitupia hapa, walizitoa ndani ya gari. Sasa hiyo na documents nyingine
lakini majina yametajwa, haina shida. Majina si yametajwa, maaskari waliokuja Jora na mwingine anasema sijui nani ukishika huyo Jora. Fungua gari ile ombeni, watafuteni, watatoka mchukua. Sawazi wakati gari pala funguo haonekani ndani. Sasa naonyesha wale walifukua kwa kulazima kwa kumwamua au walishika. Kisha wameweza kudhibitisha kwamba kuna damu nyingi sehemu aliyoweza kutekwa ama sehemu aliyoweza kuwa katika nyumba yake siku ya kutekwa. Wamedhibitisha muonekano wa vurugu zilizoendelea kipindi hicho kwa sababu ya kuonyesha vyombo vilivyoweza kutabakaa ndani ya nyumba ile, na wamedhibitisha kwamba kilichotokea kilikuwa na vita, na tangu siku hiyo hajaweza kuonekana ama kusikika popote bwana Humphrey. Sasa mama yake ameachia taarifa na kuweza kusii waliomshikilia kumwachilia na kuhakikisha amefika nyumbani salama. Msikilizaji, pata kutazama video hizo, lakini pia hakikisha unazidi kutufuatilia ili kupata taarifa punde tunapoweza kuzipakia hapa.